Bebe. Eh. Na waona huku mtandaoni mnavojiachia, mnavojishaua. Nasemaje? Eh. Leo tutawapiga nyingi. Yaani leo tutawafunga mume wangu. Eh. Hey. Ah wapi? Sawa kitu kama hicho. Leo tunawapiga goli nyingi sana. Sawa tubeti. Sawa nakusikiliza. Sikia. Ehe. Mtu ambaye timu yake itafungwa. Atachapwa bakora kulingana na idadi ya magoli waliofungwa. Sawa. Hakuna shida. Na hakuna kubadili ahadi hata itokee nini. Na pia tusije tukalaumiana kwa sababu mimi sitakuonea huruma. Nitakutandika bakora kisawa sawa. Baby. Yeah. Yaani labda wewe ndio usitimize ahadi. Sasa sikiliza. Mhm. Nataka kukuongezea sasa. Endapo timu yetu itafungwa na nyinyi makolo. Mimi hapa mimi nakuahidi. Nitapika humu ndani wiki nzima. Na nitaosha vyombo wiki nzima na sitapinga hiyo ahadi wala kuifuta hata itokee kitu gani. Baby, kweli? Sure, ahadi yangu ndio hiyo na haitakuja kupingwa na chochote. You sure? I'm sure. Okay, mume wangu. Yeah. Mimi natunza receipt. Eh. Nakwambia baadaye tusije tukalaumiana. Hakuna cha kulaumiana nakwambia. Hakuna cha kulaumiana. Una uhakika? I'm sure na uhakika. Tupinge. Tupinge. Eh. Sawa. Tutaona. We kaze, leo sinto kuwepo kwenye kijiwe cha kahawa. Nimekuja Dar es Salaam kwa mtoto wangu wa kiume maeneo ya Kimara mwisho. Wacha we, una mtoto mjini na usemi. Una nichukulia poa. Mimi nina mtoto wa kiume, dume shababi haswa. Lipo limeoa huku mjini. Sio kama hiyo mitoto yenu inayoishia kuchakalia vilabuni kijijini. Sawa sawa, si utarudi leo. Hapana, nitarudi wiki ijayo, maana kwa mtoto wangu ni mbali kidogo. Hapa yenyewe nitafika usiku, kwa hiyo siwezi kurudi leo. Haya sawa, wasalimie wote huko. Sasa baby, muda wa kutimiza ahadi yetu umefika. Kama unavyoona matokeo yale pale ubao unasoma, si ndio eh? Sasa hivi nenda kaoge, jiandae. Tunakuja kutimiza ahadi yetu. Nikutandike bakora zako kisawa sawa, ukimaliza unipikie. Mimi naenda nje kufuata fimbo, wewe nenda kaoge. Haya. Utopolo, kamata hapa. Ah! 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 Karibu. Karibu baba mkwe.
Wewe vipi? Mbona ukai? Hamna baba, nilingatwa na nyigu kwenye makalio huko. Ulingatwa na nyigu eh? Haya jamani, mimi njaa inaniuma. Japokuwa nimekuja bila taarifa, naomba mnifanyie mpango wa chakula. Sasa sikiliza. Nataka kuongezea sasa. Endapo timu yetu itafungwa na nyinyi makolo, mimi hapa mimi nakuahidi. Nitapika humu ndani wiki nzima na nitaosha vyombo wiki nzima na sitapinga hiyo ahadi wala kuifuta hata itokee kitu gani. Baby. Nikitufunga. Karibu chakula baba. Shabash! Unakwenda wapi? Baba ajala, toa vyombo ukaoshe. Halo. Bolu umenipigia. Si umesema unarudi wiki ijayo. Kuna mzigo unataka nikuagize. Nimegaili, narudi leo leo bwana. Mwambie bwana Mangungu aniwekee vikombe 20 vya kahawa na stress. Hata akilala amwachie mtoto wake. Amka baby. Amka baby. Aya, tutaangalia kwa pamoja mdogo wangu nini. Baleke! Namjua Simba, nyama. Show your picture, mnyama. Baby, Zebuu.